Your Excellency the President. Your Excellency, nataka nichukue nafasi hii nikukaribishe Kisii rasmi. Najua wewe ulikuwa katika mlengo ule, sasa wewe ndio rais na lazima tutafanya kazi na wewe. Pili, Your Excellency, barabara vile umeiona. Hii barabara imeua watu wengi sana. Kuna mtu ambaye amepewa contractor ya hapa. Anachimba barabara kwa jembe. Tafadhali Your Excellency, kwa sababu wewe ndio rais, pesa unazo kama the president. Nataka nikuulize tu, kwa muda huu wa miaka tano, Mungu akubariki, hii barabara tufungulie kutoka hapa mpaka Sotiki. Itasaidia vijana wetu sana. Pili, Your Excellency, tunataka nikwambie sisi kama viongozi wa Kisii tutashirikiana pamoja kuhakikisha kwamba kwa miaka tano tunapeleka maendeleo mbele.